Hello guys, huyu ni Mkenya kwa majina Winfred Sadim Mugere. Ametoka pande za Kisii na saa hii ako Saudi Arabia kulingana na vyenye anasema alienda na yani alienda na agent ya Epic Manpower na saa hii ako anateseka zaidi sana kama unavyoona hiyo foto yake vyenye ako kwa saa hii ni kweli kabisa anaonekana anateseka. Huyu msichana anasema ya kuwa ofisi kutoka Kenya haimsaidi agents wenye walimpeleka. Anawapigia simu hawawezi msaidia hata kidogo. Akipiga simu kwa ofisi ya Saudi Arabia hawamsaidii pia. Na mateso yenye anapitia kwa nyumba yenye ako imezidi na imepita kiwango. Kwa saa hizi ako anasema yeye huwa ananyimwa chakula hata vyenye unamuona afya yake unaweza jua kweli kabisa hapati chakula na mateso ingine tofauti tofauti yenye hajataja ni yapi. So kwa saa hii ako anaomba msaada, anaomba mtu mwenye anaweza msaidia ama watu wa social media waweze kusambaza hii foto yake aweze kupata usaidizi na aweze kuwa rescued arudi Kenya akiwa mzima. Kwa saa hii amedhoofika zaidi. Guys, kwangu vyenye mimi naweza omba, just share this video for her to get the proper rescue. Aweze kurescuiwa na apate usaidizi wenye unafaa. Atoke Saudi Arabia, aende nyumbani, apate kutibiwa na aweze kushughulikiwa na familia yake. Familia yake wakimpata, wakimuona, akiwa uhai, watashukuru. Maybe you know how she can get assisted. Please, please, just help this lady. Tumsaidie kwa kushare. Unaweza kuwa hauna uwezo, but unaweza saidia kwa kushare mpaka ifikie wenye wanafaa kuwa wakimsaidia na wenye wataweza kumsaidia. Tafadhali guys, thank you for watching. Continue subscribing, like, comment and share. Thank you and